Ilikuwa wakati wa kina mama kuonyesha ghadhabu zao huko pwani. Kisa na sababu, serikali inapanga kuwasambazia mamilioni ya sindano za kutumia waraibu wa dawa za kulevya. Kwa hivyo sisi hatutokubali na hatutokubali na hatutokubali kabisa. Je, hino mwenye kutoa tenda hii nani? Tuuliza tunakujua. Ehe. Jambo limezua mambo bila shaka. Sio kama mtu atakuja amwambia, "Wewe njoo hapa leo, sindano, njoo chukua sindano, nenda za." Haitakuwa ni jambo ambalo tunafanya kama la mzaha. Waende Central, kuna pombe haramu ambayo inauzwa kule, wapeleke glasi, wapeleke straw sasa. Na wapeleke matank ya kutengenezea ili watengeze katika njia nzuri. Ala! Na kisa cha kuwapa glasi na mirija ni jambo ambalo tutakuwa na taratibu. Unakuja, tunakuona wewe ni mtu ambaye unatumia, kwanza unatumia mihadarati kiasi gani, utuambie jina lako, kwenu ni wapi. Ungetukubalia tukuangalie kama una virusi vya ukimwi na vya hepatitis na hiyo nyingine. Sasa ikiwa serikali imeanza kuendesha biashara haramu, waende Central leo, wapeleke glass, wapeleke straw, watu waanze kunywa, kwa sababu kule wanakunywa na makopo na wanashare. Na wanaposhare pia inawaletea TB. Mambo hayo. Bali na masuala ya mihadarati. Rumba la kisiasa liliendelea. Mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Karibu baba. Jina yangu naitwa Oda. Kwa ingine naitwa Francis Ole Kaparo. Oda. Oya. Na wanajeshi wa kisiasa walijihami vilivyo. Busia fire! Aya, aya. Na makamanda wakamalizia. Tendawili! Tendawili! Yule anasema, alafu anasema, alafu inabadilika inakuwa hekaya za Bunwasi, alafu inakuwa sarakasi, alafu inakuwa kitendawili, alafu inakuwa ile ingine. Mnataka hiyo ama mnataka wakusema na kutenda? Sonko wa Makadara naye alihudhuria mkutano wa mrengo wa Maina Njenga ambaye ni hasimu wa Uhuru Kenyatta. Kwa sasa mimi niko na mheshimiwa Uhuru. Huo ndio msimamo wangu. Tukae ni chini pamoja kama vijana wa nchi la Kenya. Kwa sababu umbe. Na mambo yakazidi unga na kubidi Njenga kuingilia kati. Fanya mkono hivi. Tunataka tuombee Sonko kwa sababu yeye ni ulimi umetereka. Si ule Uhuru. Anasema uhuru wa kuongea, uhuru wa kutembea, uhuru wa kusema. Sonko, yes. Sini hivyo ulikuwa anasema? Na ujanja wa Sonko, nusura umtumbukie nyongo. Mimi nilikuwa anasema, yes. Niko na uhuru wa kuongea, yes. Lakini mjanja akageuka na kuwa mjanja ure.
Kwa hiyo, hiyo ndio uhuru wangu wa kuongea ambao niko nao na niko na uhuru. Lakini yote tisa, la kumi, wakati huu tutakanyagana. Na tena tutapambana. Na tena tutashikana shingo. Ali Mtenzi. I'm going to be right here. Are you serious? That's awesome. Makala ya heka heka.